Watu nane wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea kwenye barabara ya Homa Bay kwenda Kendu Bay. Watu wengine wawili wamejeruhiwa kwenye ajali iliyotokea eneo la Ngengu jioni ya leo. Ajali hii ilihusisha matatu na lori zilizogongana ana kwa ana. Kamanda wa polisi huko Homa Bay, Samsom Ole Kinne, amethibitisha ajali hiyo akisema kuwa waliojeruhiwa wamekimbizwa hospitalini kwa matibabu, huku uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo ukianzishwa. Don't give that in the general game.